baby I love you nikambembeleza mpaka arudi tena. Safi kabisa. Alafu sasa kuna hii ngoma sasa tunataka kufanya na ni mpya kabisa. Iko na siku ngapi kwa YouTube? Kwa YouTube iko kama almost 5 days hivyo. Imefika 5 days? Yeah. Siku zinakimbia. Siku zinakimbia kabisa. Inaitwa Mama Lina. Mama Lina. Nimefanya na Papa Mula Fis, anaishi hapo Kilifi Mombasa huko Malindi. Papa Mula Fins. Papa Mula Fins nakumbuka anatuoche. Na kwa sababu msalimu sahihi. Wacha tumsalimie kwanza tukwambie Papa Mula Fins ukifika Nairobi kitu ya kwanza jukwa ndio hili lako. Yaani tusikie muziki mwingine. Kuna nyingine nilisikia inaitwa Maboko ama inaitwa nini? Yake mmefanya pamoja pia. Tumefanya pamoja. Hiyo ni ya, inaitwa Tokos. Hiyo ni yake mpya alifanya. Tokos. Inajulikana kama inongoma. Inongoma. Elengiso. Hiyo ni ya Papa Mula Tokos. Tokos. Yoyo. Umesikia kumbe? Yeah. Umesikia films na mimi nafuata. Napenda wimbo wa rumba kabisa. Sasa kwa wale wanatuzama pale nyumbani. Hii wimbo ya Mama Lina. Mm. Mama Lina ni kibao mpya kabisa imekuja. Hiyo ni mpya kabisa. Iko hapa ndani. Ingia kwenye YouTube andika tu Mama Lina. Itakuletea mara moja. Papa Mula Fins, Dothy artist. Yeah. Safi kabisa. Sasa kabla tuanze hiyo. Alafu unajua nataka tu mchezee leo wimbo mbili tu na gitaa. Mm. Lakini kabla tufanye hivyo acha kwanza tu launch kwanza hii. Kabisa. Hii wimbo kwanza hii. Hii ni mpya kabisa. Hakuna mahali pengine kwa station yote imesikika. Hii ndio station ya kwanza. Mara yani hapo Kamba TV. Kuchezea Mama Lina. Alafu hapo katikati utasikia mahali drums zikianza kucheza utasikia Pandre na Kaloki. Muziki. Yoka muziki. Utasikia hapo ndani wa asante sana kwanza kwa kututaja. Shukrani. Hata watu wa Kongo wamesikia kuna Pandre na Kaloki. Padre Kaloki. Padre Kaloki. Yoka muziki. Aha. Nalinga. Hebu nipatie hiyo wimbo alafu tusikie. Vile ulivyo mzuri uko friningi mimi nakupenda mami. Na vile ulivyo mkali uko friningi mimi nakupenda siti. Mama Lina yo. Vile ulivyo mzuri uko friningi mimi nakupenda mami. Na vile ulivyo mkali uko friningi mimi nakupenda siti. Mama Lina yo yo. Mama Lina yo yo. Mama Lina yo yo. Mama Lina yo yo. Hello, daddy. Dothy artist. Mami wata sema usiku na mchana watajo. Emetika na linga yo sheri nako. Na presento epa ya bako. Na ubalo nako, olingo nako. Masheri koko koko koko. Pesa nako, na yoka bagu. Masheri koko koko koko. Hello, daddy. Mulambi na Dothy artiste.
vina, eh yo kengu. Padre Nakaloki, Boyoka Musiki, Malinga. Nafika wanasema aje? Padre na kalogi. Nini? Yoka mizike kitoko. Yoka mizike kitoko. Papa yani... Fisi Mulambi. Yeah. Na Dothy artiste. Yeah. Yokaso. Binako. Mziki tamu kabisa. Kabisa mapo tena kalogi. Yoka mizike kitoko. Papa Fisi Mulambi. Na Dothy artiste. Binako. Binako, yeah. Padre na kaloke, yeah. Yoka miziki kitoko. Na unajua hiyo, yoka miziki kitoko, yeah. Unajua watu wengi wajui maana ya tokos vizuri kabisa. Sasa wacha ni kwambie, tokos ni kama sheng ya pale watu wa Congo. Tokos inamaanisha kitoko. Kitoko, beautiful. Yani kitu yote safi, kitu yote tamu, yeah. Ukiangalia kitu nzuri. Kitu nzuri, yani hiyo ndio kitoko, yani tokos. Na bien, bien namaanisha? Bien ni French tayari umeingia hapa sasa kizungu ya kwetu French. Hiyo ni French. Yeah. Hiyo ni French. Hey.